Assalamu alaikum, habari zenu. Karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi Najla's Kitchen. Na leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza keki ya carrot. Ukitazama hii video mpaka mwisho, basi nayo utaweza kutengeneza keki sawa laini na tamu kama hii mnayoiona hapa. Karibuni tujifunze. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, please usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wenzako ili na wao wapate kujua. Moja kwa moja tukianza na pishi letu hili la keki ya karoti, utahitaji mafuta ya kula. Mimi nimepima robo kikombe na ni sawa kabisa ukitumia measuring cups. Baking powder utaweka kijiko kimoja cha kula kikubwa. Sukari nimepima kikopo cha 250 grams. Utahitaji na carrot 3 kubwa nimezigrate kama hizo hapo. Baking soda utaweka kijiko cha chai. Na nitatumia na mayai 4. Utaweka na arki ya vanilla kifuniko kimoja. Unga nimepima vikopo viwili vya 250 grams ambao ni 500 grams. Basi utafuatilia na kuweka chumvi yako katika unga, baking soda kijiko cha chai na baking powder utaweka kijiko kimoja kikubwa cha kula. Na utauchanganya unga wako vizuri kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Kisha utauweka pembeni. Katika bakuli lako utaendelea na kuweka mayai yako 4 na utaupiga mchanganyiko wako mpaka mayai yafure kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Kisha utafuatilia na kuweka sukari yako na utachanganya tena vizuri. Utaweka na mafuta ya kula, changanya tena vizuri. Fuatilia na kuweka arki yako ya vanilla kifuniko kimoja. Ikiwa hauna arki ya vanilla, basi unaweza ukatumia maganda ya limau ama maganda ya machungwa. Na utachanganya tena vizuri. Mwisho utachukua unga wako na utaweka katika kichungio nusu. Hiyo ni nusu ya kwanza. Na utachekecha vizuri ili kutoa madonge yaliyopo katika unga wako. Na utachanganya tena vizuri unga wako. Kisha utaendelea na kuweka raundi ya pili. Kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Changanya tena vizuri. Mwisho kabisa utafuatilia na kuweka carrot zako. Katika kuweka carrot, sitapiga tena na electric mixer. Nimechukua hiyo spatula na nitachanganya tena vizuri mpaka carrot ichanganyike vizuri na mchanganyiko wa keki. Kama huo mnavyoona hapo katika video. Kisha utachukua baking tray yako ulioiandaa na utaweka mchanganyiko wako wa keki na uhakikishe umewasha oven yako kabla ya kuanza kutayarisha keki yako. Na utakipiga kikopo chako na chini na utaoka keki yako kwa muda wa dakika 45. Na baada ya dakika 45, basi keki yetu iko tayari kama mnavyoiona hapo katika video. Nitaikata ndani ili muone imekuwa vipi. Keki hii ni nzuri sana na ni rahisi kabisa kutengeneza. Kama mnavyoiona imechambuka vizuri. Unaweza kulia kwa juisi ama kwa chai ya maziwa. Hope mumeipenda hii recipe na nyinyi mtajaribu. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, please usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wenzako ili na wao wapate kujua. Na kubofya hiyo kengele iliyopo hapo pembeni ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Asanteni na kwaherini.